unakwenda Kahama, unakwenda Bunda, Tanzania nzima hii, kwa sababu Mwanza inatoa watu mbalimbali kwenda sehemu mbalimbali hata nje ya nchi. Kweli si kweli? Wewe abiria, saizi mwisho wa mwaka unauza machungwa yako, unauza ndizi zako, unauza soda, upate hela uende kula Krismasi nyumbani, na wewe unasafiri, au sio? Wajibu wako unaposafiri, kwanza kabisa lazima uhakikishe una tiketi ya mtandaoni. Hiyo tiketi ya mtandaoni itakuonyesha bei ya nauli unakokwenda iliyo halali, gari utakalopanda, pamoja na jina lako wewe. Faida yake ni nini? Ni kwamba ukiwa na tiketi ya mtandaoni inakusaidia ujue bei halali. Kibaya zaidi, majenti wetu sio waaminifu, wanachukua bei ambayo wanaijua wao. Inawezekana kwenda Bukoba ni 60,000 lakini atachukua laki, na anakupa tiketi ya karatasi. Kwanza mmiliki wa gari itaonekana kwenye gari lake hakuna abiria. Pia hiyo hela hiyo chajua 40 tayari ni yake ya mfukoni, na wewe umenyanyasika kijinsia. Kibaya zaidi, unabaki unagugumia tu. Tupaze sauti ya abiria pindi takapoona kwamba nimepewa tiketi isiyoendana na fedha niliyotoa. Wapi nitapaza sauti? Moja, pale pale unapopata hiyo tiketi lazima uiangalie. Sio umepata tiketi unaiweka mfukoni. Kila stendi ina askari. Nenda kwa askari, toa taarifa. Kibaya zaidi sasa hivi, kwa miaka hii ya karibuni, karibu miezi 27, ajali nyingi zinatokea kutokana na makosa ya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu ni yapi? Makosa ya kibinadamu ni yale sisi wenyewe tunaweza tukayazuia, lakini sisi wenyewe tunasababisha haya makosa ya kibinadamu. Kwa mfano, wewe uko ndani ya gari, unamuona dereva ana overtake ovyo kwenye kona mlimani, ana overtake kwenye daraja, yale ni makosa ya kibinadamu. Hamadi anakutana na gari lingine, wanagongana uso kwa uso, watu wanakufa, wanapoteza maisha. Yale ni makosa ya kibinadamu. Wewe utaovatekije mlimani? Wewe utaovateki wapi? Kwenye kona? Elimu imepita mashuleni, hata kwa wazee. Mzee, mtoto wa chekechea, wa sekondari, wa shule za msingi wanajua sehemu ya kuvuka ni zebra.